Ewe mudo wa TV ni karau. Ko. Karau we. Ah nari utokere na kezia wa shukurana hiyo figoko na nekirikia kwa ya narugano ruwake. Liyo kezia wa shukurana hiyo fide. Ah neko da ogaidhia wa duwele ya tatutu. Ule kire hiyo ogaidhia duwele ya tatu. Akuanyu kanare koda kwa hiyo mabeste mamuanyu kanapa panyu kire koda kumagaidhia. Osho oke otike shugoshi ya musho kurebe uje di. Adora mareda kuhika. Inyo ikai. Omo veya ke iko de kere. Ego. Haya, chigo siya muiso. Ego watea. Ah. Sina kufundisha mambo ya mindia. Oh, geidhiye mamitwe hara mwena wa Kiambu. Mm-hmm. Choke geidhiye mudhuru wako ya mwena wa Kenyatta Road. Inyo bada po ikari. Ikai. Ah. Gaidia mama na ito. Grace mwangi mambo. Aku gaya yoko hikale. Ika. Grace ya mwangi ya woko. Jenny mburuwe woko. Wow. Neidari ya gana idari ya gana kutoma mwakoro. Tiko. Janene. Muda raka. Mudah arwah, mudah arwah hari itu. Eh, ini dia estam. Mudah, di kau mungkin, aneh kau mungkin. Nih, haya, mudah arwah aku. Namu dah kita kini, aku boleh kan? Kim. Haya, mudah agi katiri, mudah agi kah, kita gigi tu. Mudah media ini deh. Dah orang kadimu, mudah orang kamera. Uteh aku fusiya. Jangan naya kameme kayu kamu igi ne kameme. Namu deh kago. Mudah kau yang, mudah kau yang. Jangan ada deh kagamu deh kalau. Jangan naya kameme kayu kamu igi ne kameme kayu kamu igi. Nayo jangan naya shoro FM ne shoro FM kameme kayu kamu igi. Emue kau emue ginya amue na wamranga kuamu giveria. Mugi wa iliane era nile bebe na boso na begushi ya makorfi ya kaunti ni ya mranga na kugare lino ginya eru yona no ginya kutote ko isha jamashi tika nite. Nake kezi ya wa shukura ya Nairobi alimwena usho wa mranga. Eno horomakiri ya. Usia nito isi olie disiyo eh. Unakulia si kikete diwete. Agora muda de camisa né tá que eu vete caia quem que também mandou eu vete nesse arrequia cuidada da emoe na daqueca mirogo etano na etada tu jeta gosho curando o vigi curera moro nico menino que cuo que a motiga ele COVID-19 na motumia wanke coronavirus gosharo Motigaidi COVID-19 na mtumia wake coronavirus mashiru kura mwishimune na wa cheng chung cheng shaina kogimara. Motigaidi COVID-19 na mtumia wake coronavirus magi maridogo kukenya mwilini wakatatomu waka ini wa 2019 kuhikania oginya kuhuru kakuwao. Motigaidi COVID-19 na mtumia wake coronavirus Nimashia manirie na mweduwa nirime kulea mwishio mwenene wa shaina. Na magi ukago kukenya nagitha marikirie uhoro wa hanimu. Na makinya goko kukenya magitana ilu na siyana idhano nigoma. Na nishio mask, sanitizer, quarantine, kafio, narakudana. Na mashio magi na jiragwe guka kushemani ya nawe shiari ya kuihada la igiri siya huwaini. Na kekizia akugira duhoro na shio shia mudhia. Hei natu kumwe. Awele huni ya gusha kaa. Tiko kwa gusha. Dome. Okay, kina kibilish. Thank you so very much. Thank you muno fede me. Bye Sato. Sato Jioni. Dina sara. Tu wako to recreate a new video. With Kezia, my wife, my darling, my everything. Now, by the way, if you are new here, make sure you have subscribed. Make sure you have liked this video and you have comment. And God bless you. May God take you far. May God take you far. Amen. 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 Amen.
Amen. Namugena kumwega na wakira dimo.